So hivi karibuni nilipata fursa kuongelea kuhusu uwekezaji maeneo mbalimbali kwenye moja ya podcast, na moja ya feedback ilikuwa nyingi positive na nashukuru, lakini moja ya feedback kubwa ilikuwa ni niliona kwamba bado tunahitaji kueleweshana kuhusu uwekezaji, na moja ya maeneo ambayo naona peak interest ni cryptocurrency, ingawa of course ile podcast haikuwa inaongelea sana cryptocurrency. Kwa nimesema maybe in few minutes nielezee kuhusu cryptocurrency kwa maana ya investment. Sitaki kuongelea kwa maana ya teknolojia behind it, sababu hiyo sio eneo langu la utaalamu. Cryptocurrency ni fedha kidijitali au sarafu kidijitali kama unavyoita, ambayo ilibuniwa mwaka 2008 na mtu anaitwa Satoshi Nakamoto. Kuna maelezo mengi watu wanakuambia sijui huyo sio yeye mwenyewe, kuna watu wengine. Anyway, until then sisi bado tunaamini kwamba yeye alikuwa ndio inventor wa cryptocurrency, especially Bitcoin in particular. Na cryptocurrency ni market sasa hivi imekuwa ikikua, na ni market ambayo ina ukubwa takriban $2.4 trillion, na kuna cryptocurrencies zaidi ya 13 sasa hivi duniani, na cryptocurrency kubwa katika zote ni Bitcoin, kwa sababu ilikuwa ndio ya kwanza na zingine zimekuja baadaye. Na ukiangalia hata ukubwa wa soko la Bitcoin sasa hivi, kwa maana kitu inaita market cap, mpaka latest ilikuwa ni $1.24 mpaka $1.3 trillion. Kwa hiyo you'd see kwamba katika soko zima la cryptocurrency, Bitcoin ina account more than 50% ya soko zima. Kwa hiyo Bitcoin bado ina drive cryptocurrency, na mimi ndo maana mara nyingi naongelea zaidi Bitcoin. Sasa tuangalie unaiongeleaje cryptocurrency na Bitcoin in particular as an investment. Kwanza tuelewe kitu kimoja, cryptocurrency na Bitcoin in particular tutakuwa tunaongelea kwa pamoja, kwa sababu mimi niko zaidi kwenye Bitcoin, kwa sababu naona ina is close to maturity, na ina sifa mbili. Sifa ya kwanza, inaangaliwa kama currency, kwa maana kwamba ukiwa nayo, ukifika sehemu unaweza kulipia vitu, unaweza kwenda restaurant ukalipa chakula, unaweza kwenda supermarket ukalipia vitu ulionunua, ukaenda shopping ukalipia tiketi ya ndege na maeneo mengine kama hayo. Bado hatujafika huko kwa maana ya crypto kuwa mainstream currency, na ndio maana kunaona hizo volatility zinazoendelea, lakini ukifika kule then itaingia kwenye makundi kama makundi mengine ya zile major currencies. Lakini eneo la pili, cryptocurrency inaangaliwa as an investment kwa sababu ina store value, ina create demand and supply. Sasa watu wanaangalia pia as an investment. Investment kwa maana gani? Unafanya investment, kuna kitu kinaitwa asset class, yani aina za uwekezaji ambazo ndani yake kuna hisa, kuna hati fungani kwa maana bonds, kuna real estate, kuna ETFs, kuna index funds, kuna commodities, na of course kuna mambo ya private equity. Na sasa hivi sasa cryptocurrency imeingia ndani ya hayo makundi. Kwa hiyo mtu anaweza kainvest na kaihold as an asset. Kwa sababu gani? Anaamini over time it appreciate in value. So mambo matatu unabidi uyafahamu. Eneo la kwanza, unatakiwa ufahamu kuhusu faida kwanza za kuwekeza. Faida za kuwekeza ni kwamba especially kwa Bitcoin, kama ikifika kwenye stage ikawa ni mainstream currency kama currency zingine, itapata traction kubwa, demand yake itaongezeka, na value ya crypto itaendelea kuwa kubwa, maanake investment yako ita appreciate in gain. Namba moja. Lakini namba mbili, inakupunguzia zile risks ambazo zipo kwenye major currencies. So major currencies ziko centralized, kwa hiyo ziko controlled kwa maana ya their value and exchange na their circulation in the economy, unlike Bitcoin which is different. Lakini namba tatu, Bitcoin inatarajia kuwa na value ambayo is different kwa sababu currencies zingine zinapokuwa zimepungua, yule ana issue ya currency kwa maana central bank anaweza kaprint. Cryptocurrency ziko limited, na itafika mwisho kuzimine cryptocurrency. Kwa hiyo demand yake itaendelea kuwa kubwa, supply itabaki kuwa limited, and that will drive value over time. Lakini kuna risk zake ambazo lazima uzifahamu. Risk ya kwanza ni market risk, kwa maana volatility. News zinavyobadilika kuhusu cryptocurrency, ukisikia hili imetokea kuhusu kampuni hii, ina affect na cryptocurrency zote in general, ikiwemo Bitcoin. Kwa hiyo bei zinashuka na value ya investment yako inashuka, na inaweza kashuka sana. Namba moja. Namba mbili, kuna risk inaitwa cyber security risk, kwamba watu wanaweza wakatap into easy systems, wakaiba, wakatengeneza fake coins na nini, na watu wengine wakaweza kutapeliwa. Na risk ya tatu ni regulatory, kwa maana kwamba serikali zikaamua kuban. Tumeona nchi zingine serikali zimeban matumizi ya cryptocurrency,
kwa hii inaweza kaathiri uwekezaji wako katika maeneo husika. Na kwa nini wana ban? Ni watu wengine wanaongea kwamba crypto inaweza kutumika kwa sababu hakuna traceability, na ni peer to peer payment inaweza ikasababisha watu kaitumia ile currency kwa ajili ya kufinance vitu ambavyo they are not legal, kama terrorism, labda tumeongelea watu wanaongelea labda kwenye kuuza na kununua drugs, madawa ya kulevya, kufinance labda mambo ya money laundering na vitu vile kama hivyo. Kwa hiyo hizo risk zipo definitely, kwa sababu lazima ufahamu kwamba crypto na Bitcoin in particular, hizi ni emerging technologies na emerging investments na emerging currencies. Zitakuja na risk zake, zitakuja na potential yake. But they do well at the end of the day, wale ambao will take risk, what are yield the results. Na wale ambao walikuwa skeptical, they would have missed the bus. Lakini lazima watu wasiwe blind, waelewe pia kwamba inakuja na changamoto zake ambazo zinaweza zika affect its future value and you can lose all investment. Na wataalamu na wawekezaji wakubwa investment wamegawanyika. Wapo ambao wanaona no, this is just a hype, haiwezi kuwa a mature investment, they don't do. Na wale ambao wanaamini it will be mainstream, itakuwa big investment, they take the risk. Muhimu tu ni kwamba don't invest all your money in crypto kwa sababu ya hiyo uncertainty. Hakuna underlying asset kwenye crypto, kwa hiyo it's pretty much more of a speculative asset. Kwa hiyo itaenda inakuwa driven na hiyo speculation. So ili kuprotect investment zako usiweke hela zote. So I advise people, if you're investing your money, weka between 5-10% ya investment yako kwenye crypto. Na hii pia inategemea na age ya mtu. If you're young, if you're in your 20s up to early 30s, you can put the big chunk kwa sababu bado age yako inakuruhusu wewe kuwa na risk appetite ambayo ni kubwa. If you're in your 40s na kuendelea, you limit your exposure kwenye risk investment kama crypto. If you're a retiree, don't even put a single cent kwenye crypto. So this is not the investment ambayo inakufaa wewe as a retiree, unless uanze kuinvest kwenye vitu ambavyo kidogo risk yake imekuwa minimized. Tunajua BlackRock walilaunch inaitwa crypto ETF ambayo at least inaweza ka minimize ile risk ya underlying asset ambayo ni crypto. Kwa hiyo nataka niongelee haya maeneo in a nutshell, ambayo najua bado ni somo ambalo linahitaji maelezo kuelimishana, but over time watu wataelewa vizuri. Wale ambao can take risk wachukue, lakini wawe very cautious, waelewe kwamba hii is not just like any other investment. Kama nilivyosema, crypto sasa hivi ina thamani ya market $2.4 trillion duniani. Stock market duniani zina thamani ya $106 trillion. So you'd see is about 2% of the stock market. Kwa bado is still a young industry, is growing. Kwa hiyo inabidi uwe cautious when you're investing.